Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na hukuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Highland Estates. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana kutokea pale jijini Mbeya, kati ya Ihefu FC zidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa Ihefu FC wapo na kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili waweze kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili, ni kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Na hivyo basi hadi hivi sasa kinachostahili ni kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inapambana ili kuweza kufanikiwa kupata kile kinachoonekana kipo sahihi hasa kwenye mchezo wa leo, ambapo kila timu inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri, ikiwa ni raundi ya 25 kwa upande wa Simba Sports Club, lakini raundi ya 26 kwa upande wa Ihefu FC. Ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Ni Ihefu FC watafanikiwa kupata ushindi ama ni Simba Sports Club? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, lakini hadi sasa mechi imeshaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kutosana nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa ni moja kati ya mechi za kibabe sana, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi. Tukitazama kwa msimamo wa ligi, tukianza na wenyeji mchezo ambao ni Ihefu FC. Ihefu FC wapo kwenye nafasi ya 8 wakicheza mechi takribani 25, mechi 25 wakishinda mechi 10, mechi 3 wakidraw, mechi 12 wakipoteza alama 30 wakifanikiwa kuzivuna, na kama watashinda mechi leo watakuwa na alama takribani 33 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi takribani 24, mechi 24 wakishinda mechi 17, mechi 6 wakidraw, mechi 1 wakipoteza alama 57 wakifanikiwa kuzivuna, kama watashinda mechi leo watakuwa na alama takribani 60 za kamilifu zaidi. Na hivyo basi yote kote tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana, ikiwa ni ligi kuu ya nchini Tanzania kwa msimu wa 2022-23. Asanteni kwa ni bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.